kuna mizunguko miwili hapa. Akifanya mwenza kwa nitoa connect rahisi. Ili angalie kwa makini. Kuna mzunguko wa chini na mzunguko wa juu. Meona? Wa juu na mwono wa chini unavyoenda taratibu, wa juu unaenda haraka. Kata na jalo lako. Kwa nini unaje jalo? Yes. Si tumeelewa hapo. Weka shepu nyingine. Weka tuangalie tena nyingine itakuwaje. Ikishaiva chini unageuza pande mwingine. Sasa kama unataka kutengeneza kiwanda chako usivunjevunje. Tafuta package zako nzuri, weka kama lilivyo linaitwa bando. Bando moja hilo. Shaweka hapo basi unauza kama ni 2200 sawa. 1500 kama ni buku utaangalia mwenyewe. Weka bado ziko safi. Charge full. Unagusa chini hapo? Iyo. Basi suruzeni maji si